Oya man, tunanijanga mimi ni nani jo? Yaani home wanani trust mbaya sana. Wanani trust mbaya sana. Kazi mimi ufanya ni kuchapie. Eh? Mimi kwanza, mimi kama nyumba. Mina mop nyumba, eh? Kifaili gani my friend? Mina mop nyumba, eh? Mina za kata nyama, as in niende nyumba kwa nyama kwa duka. Eh? Hiyo ingine nakata nyasi, nyasi napea ng'ombe na feed makuku, yani kila kitu kwa nyumba. Maze mimi nafanya. Wanani trust hata chenja waniulizi. Hata maziwa waniulizi ni maziwa ngapi. Unaona hiyo story ma. Wanani trust man. Na ukoshua na kila kitu unatrusti. Wanani trust ba maze. Mimi wanani trust bana. Kabisa. Wacha nikuulize man. Uliza. Unaambiwa upike chakula kwenu? Kupika na hii, mina pika kila kitu. Hadi wali wa biryani, sijui nini, sosi, mina pika kila kitu. Mimi. Mina pika kila kitu. Hiyo ni mzuri. Na sasa? Uliza. Na kusavu, na savu. Hapana, hiyo peke yake. Hiyo peke yake ndo sijai savu. Lakini kila kitu. Hai, mimi. Na unajiita, unatrustiwa? Nye, bana. Hiyo ni kufanya punda wa nyumba, mate. Completely made. Made. Mimi nimemea matiti wewe na huyu unaficha ndevu mbili hapa. Hiyo jamaa.